bangi. Ah, lakini sasa tunajua kikuwa na kitu unapatia mtu. Bana siku leta mtu, hapa in town, in town. Aye. Kwa kwanza hapa maadui. Yule madharau lazima ishe. Kitu nanifulaisha hapa. Ni Philip Mbeka. Acha maadui kwanza waone. To hizo, onja horticulture. Unajua niliingia mambo ya horticulture. Uliingia mambo ya horticulture? Ah, niliingia mambo ya horticulture. Nikachoin hii inaitwa Young Farmers Association. Niliingia huko mimi nakwambia wifu ilikuwa pale Musanda. Watu walinionea wifu wa Musanda. Unakumbuka ule msee ule Abdalla? Ule msee tulichangiwa pesa ya kutairi akapotea naye. Abdalla. Akapostpond sisi kuingia kwa adulthood. Abdalla alipostpond sisi kwa watu wazima. Mimi nakwambia alituonea wifu. Unajua alienda kupaa macho ine. Kununua macho ine. Mimi nimekaa mfulu kwa sababu ya Abdalla. Nimekaa mfulu mimi 3 years. 3 years mimi ni mfulu. Sasa kwa na wenzangu wameenda wamekaa. Yaani sisi tunataka turuke adulthood, mtu alitoroka na pesa yetu. Una Joana? Joana. Joana wachana mambo yake. Joana unajua ile wakati ya Eid al-Fitr ile ilipita. Sasa si tukaitwa wakaita watu sherehe. Yaani alikula huko. Bila limasa zile pilau, piringanya, nini saumu. Unajua alislimu. Sasa hii anaitwa Abdalla Ngozi. Ile wivu iko kwa hii plot hii. Wana mume anakaa tu anaanza kusengenya the whole day kuanzia asubuhi. Ile Ramadhani ilinipata Kakamega mwezi wa 3, ile wakati Ramadhani ilikuja mapema sasa sahau. Hii corona sasa imekuja sasa hivi. Ramadhani singekuja hata late kidogo. Sasa hii unajua umefunga kila kitu kwa kalenda. Hakuna any holiday. Mataraka. Unaonaje vile tunaishi hapa? Huku ni kuzuri, naona ni kama mko rooftop, umezungukwa na mapati kila mahali. Ukiwa nyumbani usikiagi mahali kunaitwa runda. Ni huku sasa? Ndio huku. Kuna lala mpaka saa 4. Saa 4? Kaiwa. Na hii simu gani? Hii ni X-Stitch. X-Stitch. Na hii ni? Vitu zingine ziko hapa ndani. Kuna hii ingine, kuna ni? Kuna frigorifier ziko hapa ndani. Hizi ni za ntosha kweli hizi. Hizi sasa nilinunua pale nini? Unaona siku ya soko wa Musanda? Siku ya soko. Siku ya soko nilipata hizi na 40-40. Hii kiatu hizi nitosha. Hebu hii simu. Bwana, hebu hii kidogo. Bwana ndio kujipima kila kitu kidogo. Hii sasa hizi kutosha, hii itakuwa fitting. Hii itakuwa fitting kwako. Mtu alisema tinanga simu niko tuna kavambe. Maana Mungu amekuleta. Hiyo nilinua 2500. Hola Mungu amekuleta. Wewe nyumbani chunga ni shingo kola. Chunga kola. Afadhali hata mikono iraruke lakini si kola. Ana nzeva hivi. Unachoa utami ya shati ni kola. Hivi. Alafu nichore tatu hapa. Unaona hiyo imeenda hivi. Na imagine, unaona vile amechukua hiyo kiatu na simu? Hiyo imeenda hivyo. In fact, mwalimu ndiyo maana anakuambia. Si ati you are unofficial uko smart hivi na hata we mwenyewe ufungi kiatu. Wewe pia utasikia kiatu imeenda. Are we discussing my shoes? Or are you talking from jealousy point of view? Wacha kizungu nyingi, kizungu haita kusaidia. Niaje mamorio. Sikuzi pesa imekuwa ngumu kupata. Unajua blacks na whites hakuna day yenye wataipatana by the way. Hata mkata ya kunisikiza, pull of gravity ndo nafanyanga blacks mabaking down to earth. Kama mlikuwa mnaochikina Tendi Tabis, Ede Danedi, Hannah Montana. Kwani ya msiki? Kwa ya kifala. Unapomu nini ya kifala. Kia wacha nikuambia, hata ukinipiga, kitu moja unafaa kujua. University, watu wafundishu wangi. Yonda kupiga! Lakini angalia hiyo basi. Ufa. Kama ya shati ni kola. Hata afadhali mkono huku iraruke na mgongo. Lakini kola iko intact. Hiyo ni kweli. Kwa sababu hata unaona kola ndio ina banking statement. Hata ukienda kutafuta kazi. Kola ndio kitu wanaangalia ya kwanza. Ona hii design. Qualification. Ona hii design. Hii side nyingine sijavaa alafu na fini. Uweke tattoo. Uweke tattoo hapa hivi. Si umeniachia hii. Shida tatu sijui kaeta. Hii umeniachia? Hapana. Unajua niko na contact hapa. Hii niachie. Niko na contact ya kila mtu hapo hivyo. Hii niachie karibu. Mwalimu, let's go back to the point. Wait. Now, where can this guy be beaten publicly?
You are the one who have been supporting him. Mi anakadagi mi uzushe hizi tabia zake. Mara mimi ndio unanitusinga. Unaniongeleshanga kama mtoto ujui hii ni landlord nini. Sasa ona vitu zinyanya. Do the parents of this kid know what he's doing to them? Hii ni kid. Bana wacha kuharibu mambo ya kids tafadhali. This is a waste of space. Hii ni mtoto. Abdalla sikiza na chimba kisima. Sasa hizi najua wanasikia ukiwaru. Inataka kuwameza. Wivu ile kwa hii plot ndugu yangu. Nikichora tatu sasa sijui wivu itaongezeka kiasi gani. Eu leta watu kutoka nyumbani, anakuja nayo, akisha kuja nayo hapa, ana take advantage. Yani unasikianga sit, relax and enjoy. Ana enjoy hizo pesa za huu mwenye ameleta hadi ishe. Ikisha isha tu hivi, kanyaga frame. Mwanef? Mwanef? Yeah. Kwa sewa Abdalla? Shiko lehani jina. Abdalla babaki kutunguka. What? No. Shiti. Unajisaidia kwa bush stand. Mjui hii kijiji imekuwa mbaya bana. Almost nyang'anywe hapa. Na wewe uko kwa mstuni. Unaishi na wizi kwa plot. Wa. What are you talking? What? Ai, nani? Imagine bana hapa chini sio mzuri. Bana imagine sahi hapa chini. Nime vijana kuna vijana wamenifuata sasa hivi. Alafu nakuja kufika hapa napata shiti. Amekaa chini unaweza dhani anajisaidia. Kumbe yeye ametulia tu. Nyasache li hii kijiji. Plot yangu naishi na mwizi. Lakini hiyo ni system. Naongea na mwandazimu all those time bana. Chaneko ni.